wapi? Ah, kaka, kwani vipi? Mbona maswali mengi? Nyoshe maelezo. Ah, wale wale. Surprise moja kubwa. Unajua surprise kubwa? Nimekaa nimefikiria nikaona bana kukaa peke yangu. Afu ngaa maeneo ya ulisi nimeachiwa makubwa sana. Umeona eh? Sasa nitafute mtoto mzuri. Unajua mzuri eh? Nadhani wewe mwenyewe unanijua katika watoto wazuri. Nakusikiliza. Sasa juzi kata hapo kulikuwa na shughuli hapo kwa maana ni kwa mzee Fimbo hapo nyuma hapo. Ah, ile nilisikia kulikuwa na dufu. Acha eh. Kuna mtoto pale baba nilikuwa nimemuona. Yule mtoto chuma kweli. Afungua mazenji. Baba amepiga kitabu hodemu mwanangu. Yani hata nikiongea naye hivi. Kidogo yani, tu. Ukiniambia tu watu wa zenji. Asili yao kusoma. Unajua? Hata nikichat naye hivi. Kidogo kaka. Amenivuruga mtoto. Hata hivyo kukuita kwangu hapa yuko njiani anakuja. Na lengo langu kabisa ni wewe uje umshuhudie kwa macho. Usije ukasema muongo. Umshuhudie kabisa chuma kinavyoingia hapa. Yani kinaingia hivi. Kinaingia mpaka kina. Ostaza ti baba. Yani mimi nasemaje? Kama kweli umeamua kupointi mzenji. Alafu baada ya miaka miwili tu. Kule kuna karafuu. Ndio. Sijui tende. Halua. Na kingine acho niambie kwamba baba yake kule zenji. Utajiri huo. Yani hapa mwanangu hapo ndo nimekaa hapa. Ni kwa nini leo nisivae modo? Unaona hata ni Nuru nilikwambia kwamba milima ikutani lakini binadamu tunakutana. Sasa ile chenji yangu uliochukua ile leo naitaka. Wani kwa nini hivyo hivyo? Ndugu yangu. Kwani mnajuana? Ndugu yangu, huyu ni muuza nyama maarufu. Tena mimi najua vele wele. Anaitwa Nuru. Nikwambie ndugu yangu ni muuza nyama maarufu. Ngoja, hebu turudi hapo kwenye nyama kwanza hapo. Mwanzo umesema umenunua nyama akakuuzia nyama kwa bei kali shilingi 10,000. Sasa hivi unasema muuza anauza nyama gani ambayo mpaka wewe ukaona kwamba shilingi 10,000 kwako bei kali? Nyama ya kuku, kondoo, ngamia, nyama ya mbuzi au nyama ya mdudu ya aina gani?